Mashindano ya Miss World yanaendelea, ikiwa sasa ni mashindano ya 71 kufanyika toka yaanze, na mwaka huu yatafanyika huko India, Mumbai, siku ya 9 ya mwezi wa 3. Big thing ni kwamba nyimbo ya Jay Melody imeweza kutumika kwenye page ya Instagram ya Miss World Insta story. Lakini ni design kwamba watu wameza kuilia buyu hii story, na maanisha wanazengo, na maanisha wale wa peji za udaku na umbea wameza kama kuilia buyu hii story ya kwamba nyimbo ya Jay Melody Baridi imeza kutumika kwenye page ya Instagram ya Miss World. Ni tofauti kabisa na jinsi inapokuaga kwenye nyimbo zingine. Hapa angekuwa Diamond Platinums ama Harmonize ama Rayvanny, basi ingekuwa kama ni story ya mjini. Watu wamechukulia poa sana kwamba Miss World kama vile ni nothing, yani kama vile hamna kichotokea, na kwamba ni kitu cha kawaida tu tumepotezea na maisha yanaendelea kusonga mbele. Na swali ambalo najiuliza tu ni kwamba je, Miss World ni page ya kawaida tu? Ni maana imekuwa tofauti sana na inavyokuwa. Hapo mtaweza kunisamehe kwa sababu ya copyright nimeshindwa kuweka sauti, lakini unaweza ukajiendea wewe mwenyewe kwenye page ya Miss World Instagram, naandika tu Miss World, ukaweza kujitazamia mwenyewe.